Halmashauri ya Manispaa ya Ilala inakuletea mpango maalum wa usafi na upambaji wa maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo. Kwanza ni sheria yetu ya usafi kwetu, tuna wakati. Wanasema wale ambao watavunja sheria baada ya kupewa elimu lazima watachukua hatua za kisheria. Kwanza vifaa vya kisasa vya ufagizi wa barabara. Kwamba lazima tuwe na maeneo ambayo lugha tunatumia kwenye ile hotuba ni sehemu ya kupigia picha. Usikose kutazama makala hii maalum ipitia TBC1 siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 7 saa 4 usiku.